Kitoka hapa muende mbinguni tu. Tua ile tu ile Mungu saa nyingine nasikia kwamba kuna watu wanachukumia hajawahi kuchukua kunipeleka mbinguni. The only place niliwaambia ni hell. I didn't went there because nilikuwa nimekosa. Mungu alinichukua tu vile unaweza tembeza mtu. Mbinguni sijawahi enda, sitadanganya kuna kaa aje, hata kwa ndoto, hata kwa kufikiria sijawahi enda huko. Lakini nilikuwa nasema kwamba mtu yeyote ambaye yuko hapa, Mungu akidhubutu akuchukue kupeleka mbinguni only 10 minutes. Masaa kurudi utakataa. Uzuri mbinguni huwezi shikilia kitu chochote ukasema ninakatalia huko. Yaani utaona tu miguu yako yenyewe ikianza kwenda. Umekataa lakini inaenda. Umeshawahi shikwa na watu ambao wamekushinda nguvu na wanakushika huko na hakuna kitu kushikilia. Wewe mwenyewe unaendanga tu ukisema siendi lakini ni unaenda tu. So mbinguni watu wengi watakataa, hawarudi hapa duniani. Hii dunia ambayo mtu akiwa ndani tukimwambia atengeneze maisha yake kwa sababu iko maisha baada ya kifo. Yeye amekatalia hii, anasa amekatalia, usherati amekatalia, ulevi amekatalia, fitina amekatalia. Yeye ndio msengenyaji. Yeye ndio mtu ambaye amekuhamia hataki kuendeleza neno la Mungu. Tukisema tunaenda kuhubiri injili kama sasa hivi nazungumza mambo ya kwenda Uganda. Watu wengine wanasema wenyewe wako na pesa waende. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hatuendi kuhubiri injili Uganda kwa sababu sisi tuko na pesa my friend. Tunaenda kuhubiri kwa sababu Kristo ameenea. Haleluya. Na mahali pale jana nilikuwa ninasikia sauti ya Bwana ikiwa imeniambia wapo watu wamefungwa kufungwa. Lakini walio mahali pale hawajaruhusiwa na Mungu kufanya kazi ya ukombozi kwao. Not because wale hawajui kuomba. Not because they are not powerful. Kwani uliona mchungaji alipokuja hapa ni mtu unafikiria ni dhaifu. Sio dhaifu. He's a very powerful man of God. But there's some souls ambazo zimewekwa kwa ajili yetu. Not because tukienda tunaenda kumaliza shida yote. Tuko hapa Kenya na watumishi wengi sana. Lakini sio kila mtumishi amebeba suluhisho la maisha yako. That's the reason why you are here. The problem you had before tukutane was not able to be solved by anyone, by any pastor. But God gave me the opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ambaye unaye dharau, mimi unayeongea vibaya. Unajua uzuri ni kwamba sio mimi unaongelea vibaya peke yangu. Unaongelea watumishi wengi vibaya. Hata wengine naongea wanasema huyo pastor sasa ndiye ameanza. Wengine wanaongelea hata watumishi wa Mungu wakuu kama wakina Ezekiel, wakina Harrison Nganga, wakina Maina Nganga. Bwana sasa hivi unaongelea kama wakina Musili, unaongelea tu. Wakina Kakande Uganda, wakina Broroni Uganda. Unaongelea mpaka wale ambao wanatoka US, unaongelea wote ni wabaya. Sasa nikuulize swali, mtumishi mzuri ni yupi? Bwana sasa asifiwe. Tumishi mwenye Mungu amekupatia kuwa chini yake. Hapa naongelea vibaya. Haleluya. Sababu mambo mengi yanafanya watu wanatawanyika kanisani because hawakujengwa kwenye mwamba ulio salama. Mbegu yao ilisimama katikati ya mwamba. Wakati mvua ilinyesha ikapiga ile udongo iliyokuwa imeshikilika toka ikaenda. Bwana asifiwe. Amina. So mizizi kabaki, jua likiwaka inakausha ile mizizi. Mumea inakauka na inapotea, inanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuwa mtu ambaye unataka kupigwa na Mungu bure. Mtafute Mungu kwa akili. Niliwaambia mtu yeyote akikuja kwako akiongea vibaya kwa mtumishi yote, mzime. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema na mzime na kitabu gani? Deuteronomy 27 verse 24. Si ndio? Inasema namna gani? Na alaaniwe mtu yule ampigaye mwenzake kwa siri. Na watu wote waseme amina. Utakuwa umemaliza. Hakuna kitu kingine ataongea. Akizidi unamwambia nimesema tusome. Deuteronomy 27 verse 24. Anaongea kwa mtumishi, anaongea kwa mshirika mwenzake, anaongea kwa pastor yeyote. Mwambie Biblia imesema alaaniwe mtu yule ampigaye mwenzake kwa siri. Na watu wote wasema amina. Na umwambie sema amen. Umwambie yeye sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni vizuri saa nyingine kama huna kitu ya kuongea, better you keep silent. Bwana Yesu asifiwe.
You shut your mouth. Hallelujah.